Baada ya siku ya jana Majizo kuzungumza na kuwaombea wasanii msamaha kwa mashabiki kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania, pamekuwa na mjadala mkubwa sana, wadau mbalimbali wakitoa maoni yao, wasanii wenyewe pia wakitoa maoni yao, mashabiki pia wakitoa maoni yao. Na sasa hivi ni time ya kwake Dula Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Majizo na kuandika, "Boss Majizo, kwanza asante kwa kutuwazia mema wadogo zako, ila mimi nataka nikuombe tu unitoe kwenye watu ambao unawaombea msamaha kwa sababu eti ya kuwakera watu kutokana na maisha yao mzee. Binafsi kipindi najitafuta kimaisha nilishawahi kutupiwa vitu vyangu nje na mwenye nyumba na nikafukuzwa kama mbwa, na watu waliona na wenye kucheka walicheka. Sasa leo kuna ubaya gani walionicheka wakiona nimenunua gari 3 kwa pamoja? Si hao tu, kuna watu naishi nao kwenye tasnia na ninajua hawanipendi, wamejificha kwenye kivuli cha urafiki huku wakipambana kwa siri kuniua kimuziki kwa kutumia wasanii wengine. Uzuri na wajua na ninacheka nao kama sijui vile. Hivyo basi, maisha yangu kama yanawakera ndio lengo langu mzee, kwa sababu sina mpango wa kuacha leo wala kesho kuwakera. Mpaka ukiona Mungu amenipa riziki ya kununua gari 3 kwa pamoja, maana yake anajua nilipitia kipindi gani na ameridhia hawa watu wapitie hizi kero. Kimsingi kwa mimi ungeniacha tu niendelee kuwakera, sababu ndio maisha niliochagua. Nina miaka zaidi ya 10 kwenye singeli, sijawahi kusainiwa kwenye record label yoyote, wala sijawahi kuwa na bosi ambaye anawekeza hata 2000 kwenye muziki wangu, kuanzia audio zangu, video zangu, kodi, gari ninazomiliki, gharama za vifaa vya kufanyia makafara." Dula Makabila unajua anasemaga anaamini kwenye makafara Kwa hiyo ameunganisha hapo hadi makafara. Anasema gharama za vifaa vya kufanyia makafara na kodi nazowalipia wanawake zangu, hela nazofanyia matumizi zote zinatoka mfukoni kwangu. Maana yake hata mimi nikiwa na 1500, maana yake kampuni ina 5000. Sina nayemtegemea, ndio maana ukinikataza kuwakera kwa mafanikio ambayo nimeyapambania, wewe ndio unanikera. Mimi naomba uniache mzee. Majizo, ukizidisha sana ushauri nitakuimba. Akaweka emoji fulani vya kukasirika, akaendelea kusema kwamba, "La mwisho, shabiki wa kweli huwezi kuchukizwa na mafanikio yangu. Ukichukia maana yake unanichukia, sio shabiki yangu. Shabiki yangu lazima napofurahi yeye afurahi mara mbili yangu." Suni naachia wimbo alafu niwaone, msiangalie maana hakuna mwenye uwezo wa kushindana na miti shamba. Akaweka pale emoji ya kukunja msuli hivi. Huyo ni Dula Makabila, amenyanyua panga lake kwenda kwa mashabiki na kusema kwamba ndio maisha ambayo ameyachagua, kuwakera.